Karibu ndugu mtazamaji wa Umeme Tech. Leo utajifunza Photocell, jinsi ya kuinstall, kuifunga. Photocell yenyewe ndio hii hapa, ndivyo kama hivi, kama unavyoiona. Na inakuwa na terminal tatu hizo hapo, unaziona hizo hapo. Na jinsi inavyokuwa imekuwa imefungwa hapa, mimi nimeifunga ili kugusa zile terminal. Sasa terminal zake ni hizi hapa. Ni hizi hapa terminal tatu. Kuna ya kwanza kushoto, kuna katikati na ya kulia. Hii ya kushoto nafunga nini, waya wa phase, waya wenye moto ule. Ya katikati nafunga ya neutral, ule unarudisha umeme. Sasa neutral hapa wakati inatoka unaweza kuipeleka moja moja kwenye taa. Na hii ya mwisho ndio sasa ndo sensor yako yenyewe. Hii sasa, hii ya kulia kabisa, hii ndo inatoka hapa inaenda kwenye taa. Kwa ukiwa makini hapa katikati hapa kuna kimchoro unanikucholea. Asa nikitoka inaenda moja moja kwenye taa. Hii terminal ya kulia kabisa inaenda moja moja kwenye taa. Na kwenye taa kule neutral ikitoka inakuja inarudi moja moja, ina maana hapa kwenye neutral ya katikati. Hizo sasa neutral tena ni uingia wapi? Hizo kule kwenye switch au utaichukulia neutral moja kwa moja hapa hapa kwenye sensor yako. Ila sensor lazima uipe neutral ya input na uipe neutral ya output. Ni lazima. Waya moto utakuja hapa moja kwa moja paka yako na utaishia hapo. Ila neutral sasa ndio moja hapo, neutral moja irudi kwenye supply. Kwa hiyo ndivyo muonekano hivi. Na holder, jinsi ya kuconnect holder yenyewe na kawaida inakuwa terminal muhimu sana ni terminal mbili hizi hapa, japokuwa unaweza ukakuta terminal ya tatu. Holder yake hapa, hizi holder kwa ajili ya kuwekea taa. Na holder inakuwa na sehemu mbili tu muhimu ya kuwekea moto na kurudisha moto, ile phase na neutral yake, au unakuwa asijileti. Kwa leo naomba tuishie. Swali una comment yoyote, andika hapo kwenye comment swali lako na tutakujibu, au utaandaa video nyingine kujibu zaidi. Usisahau kulike, subscribe. Hii ni Umeme Tech. Endelea kufuatilia. Kwa terminal zenyewe ni hizo hapo kama unavyoziona. Na ukiangalia kwa makini hapa ndo mchoro wake huu hapa, unaona? Huu hapa unakuta vizuri, kifungua mchoro wake unajionyesha vizuri kwamba phase inafika pale, neutral hiyo hapo inaenda nagusa hapo na kitoka unaweza ukairupu na taa, na ile terminal ya mwisho inaenda moja moja kwenye taa, kwenye holder yako. Hapo tumerudia ili uelewe zaidi. Kwa hiyo ile terminal ya mwisho kabisa ndio inatoka inaenda kwenye taa. Na neutral ukipenda hapo inategemea na utakayorupu hapo. Je, ukitaka kurupu hapo hapo au urupu kule kwenye junction box au kwenye supply moja kwa moja, ni vyovyote wewe utakavyoamua. Kwa hiyo neutral ikitoka inaingia ndani kwenye taa. Kwa sababu taa ili lazima iwake, ni muhimu iwe na neutral na iwe na live. Yaani ile watu wa electronic wanapenda kuita positive na negative, wengine anode na cathode. Ndizo hizo. Muonekano wake tena. Na holder yake ndivyo kama ilivyo. Naiona terminal zake hizo hapo. Na ndivyo inavyokaa hapo. Kwa elimu.